Chacha. Chacha. Tumepotea eh. Ah, niko. Sema niko eh, niko. Uko na mafuta? Ta iko mafuta. Niwekea. Ngapi? Niwekea 60. Niwekea 30 mara 2. 60. Ni sawa ta itahitaji hiyo. Kwani kama napima nani ile? Yes. Eh, wewe kamepanda wewe sasa hii. Toti natoka 30. Sikio sasa iko hivyo, unajua hata sisi tulijana tukasikia mafuta imeongezwa. Sasa tunakupeleka venye kunafaa kuwa. Hata nikuchape kidogo ndio usiseme ati huu machari umeniachilia. Ehe. Ngoja. Ni mafuta 60. Eh, iko sawa. 60. Eh. Aje sasa. Si hata sisi tumeshtuliwa hivyo. Na nani? Serikali. Tulilala ikapanda hii sasa aka ni 80. 80 aka ni 200. Sasa na hiyo ni ngapi? Hii ewe hii usiongee hii. Hii labda watu wa Runda wanunua. Hiyo ni 60. Eh, iko sawa hivi.